When I die, I want my last words to be, I did it. Karibu Juice African Story. Leo tupo kwenye matukio ya mtu mzima P Diddy. Je, video ya Diddy akimshambulia mpenzi wake wa zamani itatia kabulini umaarufu wake kwenye hip hop? Hilo ni swali. Picha za video za CCTV zithibitisha kile ambacho watu wengi katika tasnia ya muziki walijua kilikuwa kikisubiriwa, kipindi cha kuporomoka kwa wasanii wa hip hop wenye ushawishi mkubwa katika historia. Clip za Sin Diddy Combs akimpiga teke mpenzi wake wa zamani Kes Vestura akiwa amelala bila kusonga sakafuni ziliimarisha kuanguka kwake licha ya kuomba msamaha baada ya kuvuja. Sioni njia ya yeye kurudi kwenye umaarufu wa kimuziki baada ya tukio hili, alisema Ami Dubois Barnett, mhariri mkuu wa zamani wa jarida la Ebon ambaye ameandika kuhusu utamaduni wa hip hop. Sifa ya Bwana Combs katika tasnia hiyo imeangaliwa kwa muda, aliongeza Barnett. Watu wengi walifahamu hasira yake iliyozuilika. Diddy ambaye awali alijulikana kama P Diddy, Puff Daddy au Puff, ni mmoja wa wasanii maarufu zaidi na waliosifiwa zaidi wakati wote, akiwa na tuzo 3 za Grammy na mamilioni ya mauzo ya rekodi kwa jina lake. Kwa miaka mingi hakuna chochote kilichoasili kupanda kwa Diddy hadi alipopata hadhi kama msanii, mtayarishaji na mfanyabiashara. Kulikuwa na hadithi hasi katika tasnia hiyo, alisema B Barnett, lakini nyingi zilikaa nje ya macho ya umma. Novemba mwaka jana, B Ventura alisuluhisha kesi dhidi ya Bwana Combs ambapo alimshutumu kwa ubakaji na ulanguzi wa kingono kwa kiasi kisichojulikana, lakini wakili wa Bwana Combs alisema suluhu hiyo kwa njia yoyote si kukiri makosa. Watu mashuhuri waliendelea kumuunga mkono, lakini juhudi zao ziliishia pale video CCTV ilipopatikana na CNN ilipopandishwa wiki iliyopita. Shambulio lililoonyeshwa kwenye picha ni la kikatili, baada ya kumpiga teke B Ventura kama mpira wa miguu, Bwana Combs akiwa amevaa taulo tu anaonekana akimburuta kwenye sakafu. Video hiyo inaonekana kuwa ni mkusanyiko wa picha za uchunguzi za tarehe 5 Machi mwaka 2016 ambazo CNN ilisema zilirekodiwa katika hoteli ya Intercontinental huko Central City, Los Angeles. Katika kesi yake, B Ventura alikuwa ameeleza kisa cha Machi mwaka 2016 katika hoteli hiyo ambapo Bwana Combs alidaiwa kumshambulia. Msululu wa mashtaka mengi tangu wakati huo yaliletwa dhidi ya Bwana Combs kwa unyanyasaji wa kingono na ubakaji. Zipo wasilishwa lapa huyo alizitaja tuhuma hizo kuwa zinazochukiza na kusema waasiliwa hao walikuwa wakitafuta malipo ya haraka. Lakini video ya kushambuliwa kwa B Ventura ilizoofisha juhudi zake za kukanusha kile kilichoonekana. Combs alikuwa kimya kwa siku 2 baada ya kuachiliwa kwake, kabla ya tuhuma, ujumbe wa msamaha kwenye Instagram, akikiri kuwa kweli ni yeye alionekana kwenye kanda hiyo na kuzitaja hatua zake kuwa hazina madhara. Nilichukizwa wakati huo nilipofanya hivyo, alisema, na nimechukizwa sasa. Nilienda na nikatafuta msaada wa kitaalamu, aliendelea. Niliingia kwenye matibabu, kwenda kwenye kituo cha msaada na kurekebisha tabia, rehab. Ilibidi kumuomba Mungu huruma na neema yake, samahani sana. Combs hakumtaja Kes Vestura katika msamaha wake, na wanasheria wake walimjibu wakisema kauli ya hivi karibuni ya Combs inamhusu yeye mwenyewe kuliko watu wengi ambao amewaumiza. Msamaha huo ulichelewa sana, alisema Camron, wakili wa masuala ya burudani huko Los Angeles. Inaonesha kutoona mbali kwa Diddy, akizani hata wajibishwa na kwamba ana pesa za kutosha kushughulikia kila kitu. Barnett, ambaye ameandika kuhusu unyanyasaji wa wanawake katika tasnia ya rap, alielezea kauli hiyo kama msamaha usioshauriwa zaidi kuwahi kutokea. Alisema ulitoka kwenye kitabu maarufu cha Playman, kanusha, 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 ukipatikana na hatia omba msamaha kisha zungumza kuhusu kwenda kutibiwa. Hakuna anayechukulia msamaha wake kwa uzito, hasa kwa sababu hapo awali alimshutumu Kes na wengine kuwa watu waliotafuta mali.
hiyo ilikasirisha watu wengi katika tasnia ya muziki. Picha za familia pamoja na binti zake zilizochapishwa kwenye account ya Instagram ya Bwana Combs ni tofauti kabisa na picha zake akitekeleza shambulio la kikatili. Ofisi ya mwanasheria wa wilaya ya Los Angeles ilisema Ijumaa kwamba haitaweza kuleta mashtaka kutokana na sheria ya vikwazo vya shambulio. Je, video ya CCTV na uchunguzi unaoendelea unaacha wapi kazi yake? Katika muziki wake, Diddy mara nyingi amekuwa akitegemea ushirikiano na nyota wengine maarufu A-list. Albamu yake ya mwisho ilishirikisha Mel, J Blige, The Weeknd, 21 Savage, John Legend. Kuna uwezekano mkubwa sana kwamba hawezi kuunda tena matoleo kama haya sasa. Lakini kutakuwa na athari kwa idadi kubwa ya wasikilizaji wake. Hilo si wazi. Kampuni ya fitness Peloton imepiga marufuku muziki wake kwenye orodha za kucheza za mazoezi tayari, kulingana na Teams, lakini kampuni zingine bado hazijatoa maoni. Alakeli anaendelea kupata mamilioni ya wasikilizaji wa kila mwezi kwenye Spotify licha ya kukutwa na hatia ya kuwanyanyasa watoto kingono. Wakati huo huo, Kanye West alipata kiwango cha juu zaidi cha wasikilizaji wa muziki wake wa kila mwezi mwaka jana licha ya kuachwa na chapa ya kutoa maoni ya chuki. Wasanii waliopita na nyota wa Diddy kwenye zulia la Hollywood Walk of Fame wiki hii waitafakari video hiyo ilimaanisha nini kwa mashabiki wa lapa huyo. Ni mwisho wa kazi, sijui atarudi vipi kutoka kwa hii, alisema Mel Hanton. Mwenyeji wa Los Angeles, nilikuwa shabiki wakati nikiwa mtoto, nilisikiliza Every Breath You Take, I Be Missing You, lakini alichokifanya na muziki ni vitu viwili tofauti. Ni kitu sawa na Michael Jackson, alisema akiashiria nyota mwingine wa Walk of Fame katika kumbukumbu ya wazi ya madai ya unyanyasaji wa watoto yaliyotolewa dhidi ya nyota huyo. Diddy hakika anastahili kile kinachomtokea, alisema Prince Lawrence Hamlin ambaye alikuwa akitembelea LA. Lakini bado amejijengea historia katika tasnia ya muziki, nafikiri itabidi watu watenganishe sanaa na msanii. Haijulikani ni nani anemshauri Sean Combs kwa sasa. Kampuni ya mawakili ambayo hapo awali ilitoa tangazo la kukanusha shutuma zake kwa niaba yake imesema haimwakilishi tena. Licha ya mashtaka ya madai, hakujawa na mashtaka ya jinai yaliyowasilishwa dhidi yake. Lakini uchunguzi unaendelea wa polisi bila shaka utakuwa na uzito kwa msanii huyo wa rap.